Amune ahedhi wa ithe wa asiana, ahedhi wa mume wa kibeti chake, ahedhi wa kazi ni kwa ingi. Endi enoma kwa tayubu, nga inu wanenganie, na nga inu osie, esitwa yake itaiwe. Endo no mwiti kilangoni sienyu, onakauni mkuia, onakaumu inakimeto, onakau enoma kwa trisisi ya tukona kibindu. Endi enoma kwa chayubu chaiki nene. Mali ni adhala, siana ni siadhala, na hati wa emudhei, lakini emudhei ou, na hende sitwa yanga hii umwa. Endo mako na naitu, nitutiwe na siana, nizisinutiwe, anasasia imebo. Endo mako anotu itikila na kwasia, undu uivinya, undu unimuitongoni situ muyai. Endi tunenge, tuikadhi utena kwenda kwangu. Vau iti na maandiko manga imasia, na ndane na tamundu mutumanu. Endwa tuika nene tando atumanu, tuika soanie tando atumanu. Mwia yatu nenge vinya, mwia yatu nenge umisio. Ngayula wanenga nie onanue usio kaku nenga na maundu manene. Kwa mwikie vinya chade niki, na tuyumisia umriowe, ekalili na umisio. Na nitu kuona unene wangai, na mwia yathi me maandiko make. Amen. Eka itu boy. Mfalme unaishi na unayetawala, twakushukuru twakuhimidi mfalme wetu. Asante kwa mema yako ambayo umetenda pamoja nasi. Mfalme ulitupa safari, wengine wakatoka Mbooni, wengine hata wakatoka katika mji huu. Na sote tukakutana katika mji wa Tawa. Na umetupa nafasi, tukachukua mwili wa nduku wetu Joel. Na tumemleta mfalme katika chumba lake alilotengeneza akiwa katika ulimwengu. Mfalme ameweza kuwa na wakati wa kupumzika ili wale wengine ambao hawakumuona wakaweza mfalme wetu kumuona na kumwaka. Mfalme tachiweka mikononi mwako. Haya ni macharipu yanayotesa mili zetu. Lakini neno lako limetupa mfano wa mtumishi wako Ayubu. Aliyevumilia mateso, aliyevumilia kuachwa, aliyevumiliwa Bwana hata kukaa kama maskini, na hata mwisho akavumilia ugonjwa uliompata. Na katika yote neno lako limetuambia, hakuwahi kunena kama mtu asiye na hekima. Kila wakati alipofungua kinywa chake, alinena mfalme wetu, mausia yaliyojaa hekima. Bwana twanena, ukaweze kufariji wapendwa hawa. Ukaweze mfalme kusimama pamoja nao. Wakati mkumu tunapoondoka sasa, ili tukaweze kuwa na nafasi ya kuachana na mwili wake. Bwana mengi yatasemwa, mengi yatanenwa, na watasikia mengi. Lakini Bwana tunaomba, pasiche pakanena chambo la kukera roho zao. Bwana ukatupe hekima, ili tukaweze kusimama pamoja nao. Tia mke wake nguvu, tia watoto wake ingawaje ni wachanga, hata huenda hawaelewi jambo hili, ila Bwana simama pamoja nao. Bwana hata ndugu zake na wazazi wake ambao Bwana walimulea, na kuachwa na mtoto ni jambo lililo ngumu, lakini tunaomba Yesu anayemtacha, Yesu anayemkiri, Bwana akawatie nguvu. Waje jina lako likainuliwe na jina lako likatukuzwe. Mfalme katika mkutano huu, katika ibada hii, Bwana tunaomba ili ukanene hata na mtumishi wako, akabariki wengi akawatie nguvu. Na mfalme waliokuja na mawazo yasiyo mema, waliokuja mfalme na mawazo Bwana ya kutaka hata kutenganisha watu, Bwana tuomba ya kwamba ukawafunge vinywa vyao, wasije wakatamka chambo ambalo litatesa roho za watu. Bwana simama pamoja nasi, na tutende wema ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante mfalme, maana utainuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante. Ashungaji pombe maembe kwa mbe na pombe aras na yuka nikenda matukuye mwe na kanisa wa chaluma kuyembe kwe dina
ashungaji membe gwe matongo etye mbe ikenda tuma ndwe boko manga itidi adoko mimanga yi washungaji.